Sasa huyu mtoto ameenda wapi lakini shwari? Mtoto anaamka tu kwa nyumba asubuhi hivi tu au mwanao kiasama kulu papa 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 bahasia hekala ho halala hapo. Na nunga riatia maro kwa yadula mnyumba mna maro dio muhata umanda anu. Bana baku peresa rangi nenda masikabana. Hata ningejua tu huyu mtoto atakuwa hivi lakini shwari hata singekuwa na huyu mtoto. Singeishi na yeye hapa angefuatana tu na mamake venye alienda. Sasa saa ameenda wapi? Mtoto tu mdogo hata mpaka ameshakataa shule. Mwalimu ya mteva the simple question hiyo si hana kuola. Mwana mbwa mbora bindu mwana saa urira mtoto asikii maneno. Masi. Masi. Hey. Kwani wewe umeenda wapi? Mimi nikikuacha tu hapa dakika kidogo wewe unatoka tu. Wewe kazi yako ni kurandaranda tu hapa kila siku. Kwani mimi nikikuacha uweze hata kaa kwa hii veranda hapa nyumbani? Ukikaa tu hapa tu mpaka tu utoke uende tu kwa majirani ndio usikie raha, si ndio? Sasa ulikuwa umeenda kuongea na nguvu sio kuniambia mimi ulikuwa umeenda wapi? Hivi tu ndio umezoea kucheza cheza na watoto huko nje. Hata utaki kufanya kazi kwa hii nyumba. Mpaka hata saa hii mimi nifagienge nyumba na niko na mtoto saa hii unaenda miaka 10. 11 ndio hiyo inaelekea. Uwezi hata fagia nyumba. Mimi nifanyenge kazi yote. Naenda maji, naosha vyombo, nafagia nyumba mpaka mimi ndio nakupikia. Hivyo tu ndio tutaishi kwa hii boma, si ndio? Sasa nilikataa kuongeza mamako aje mtoto mwenye anakufuata mwenye utakuwa ukicheza na yeye. Na ndio hivi mamako kila wiki yako kwao, kila wiki yako kwao. Ananishika draw kila siku kwa hii nyumba, hataki hata na kuniongeza mtoto. Na kama hiyo ndio tabia nyoko nayo pia wewe kwa hii boma, mimi sitakubali kuishi na wewe, utafuatana na mamako. Umesikia? Hebu kaa chini. Sasa unaona sasa nataka unisikilize vizuri masi mtoto wangu. Unajua sasa hivi yenye jua inawaka hivi. Si unajua tu sasa hivi mahindi imepanda. Enanu nduda hanga mwanange. Umkeni sayo siyozi ndao kuingira mnyumba mnovuluha ho sawa. Mgeni yeyote akikuja hapa kuulizia tu masinde. Omubore mbuyumbula lakini ndaha sova muno. Yona nuho lasa nubaya sawa. Bari yako? Mzuri. Uko mzima? Mm. Baba yako hako? Hapana, yuko. Hayuko? Mm. Ameenda wapi? Amesema? Mm. Mdena kikubi. Amesema kumdena kikubi na kwa hapa lakini. Lakini amesema atametoka. Amesema atumugeni akikuja hapa ndani. Asema atumugeni ametoka. Wewe. Sasa babaka akikuja mwambie nilikuwa hapa. Mm. Sawa? Masi. Mm. Amekuwa nani? Masi mtoto wangu nilikwambia mgeni akikuja hapa umwambie ati mimi niko. Na wewe unaambia mgeni ati mimi siko. Wao ndio hujasikia masi wangu masi vechanga homundu tekere sawa hetani amuna sapa papa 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 na hata uwezi sema kitu yenye mtu amekwambia. Mimi nimekwambia mgeni akikuja hapa umwambie niko kwa nyumba. Na sasa mgeni anakuja wao madoro kule hapa papa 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 ati mgeni ati mimi siko. Mgeni akikuja umwambie ati mimi niko sawa. Kama ni mgeni sawa.